Tuko kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu pekee yake. Karibia karibia customer uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu pekee yake. Tunaona tumeanza na vyakula rasmi. Kwa hivyo hiyo inamaanisha safari yetu si mbaya. Tumekutana na mwenzetu hapa. Tumeonyesha hii matunda. Hii inaitwa yam. Unaweka maji kama maziwa ya mkuta. Yams. So ni kitu tamu. Kwanza ukismeri tu hivi, unasikia smeri yake kama viazi tamu. So naona ni kitu mzuri. Hala mpaka imenakujia. Meambia mwenye tu waba tunakutia mbegu. Tuenda kupanda huko vile. Kukura. Alhamdulillah na pita. Hii kitu ni tamu. Lakini nimesikia inachukua muda mrefu kwa mjanga. Naenda kitu kama mwaka moja. Kwa ianze kuikura. Kwa hivyo, kuna majabu duniani. Meskuru. Yani wina Airtel, urea mukira mwini. The smartphone network.